بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرج به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور صدق الله العظيم. Pia jukumu langu lingine ni kutambulisha wafanyakazi wa shule ya msingi Kinyerezi Islamic. Anayefuatia ni Sheikh Isa. Tunamwomba asimame asalimie Waislamu. Kushoto kwangu yupo mwalimu wa idara ya dini. Namwomba asimame pia awasalimie washiriki katika mahafali haya. Shule hii pia tunao walimu wa kike wengi kweli kweli, kutokana na muda nitawaomba wote wasimame kwa pamoja watusalimie Waislamu. Skulmato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are here before you to wish in standard 7. Dear standard 7, we are wishing you all the best for the future. May you achieve everything that you want. Goodbye, Standard 7. We shall meet again. Ndugu wageni waalikwa, matukio yote hapo ambayo yanaendelea ni maandalizi mazuri na maandalizi mema kwa vijana wetu wa Kiislamu. Matukio yote hayo yanafanywa na walimu ambao wanawaandaa vyema vijana wetu katika maisha yao ya hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo tuwe makini kuangalia ni jinsi gani wanapikwa vijana wetu na wanapikika na wanaelewa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, shada la ilaha illallah, shada la rasulullah, hayya salat.
watabaraka smuka, watabaraka smuka, wataala jaduka, wataala jaduka, wala ilaha khairuka, wala ilaha khairuka. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, خير المغضوب عليهم ولا الضالين، خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، الله الصمد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhana Rabbi al-Azim, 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 Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamdu, Rabbana wa lakal hamdu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sita mloandaliwa kwa sababu ya ilo tukio, naomba msogee uwanjani. We shall never forget you, our dear sister. We shall never forget you.
Our sister and brother, we remember you forever. We have beloved each other when we at the school. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. We will miss you. Now you're going home. Don't forget our custom, pray and worshiping is our main task. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. We will miss you. Don't waste your time by watching television. Just try to be busy. Great to your CV. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. We will miss you. Bye, bye. We are going to miss you. To miss you. Bye, bye. We are going to miss you. To miss you. Bye, bye. We are going to miss you. To miss you. Bye, bye, bye. We are going to miss you. Sister Shamsa, bye, bye. We are going to miss you. Bye, bye. We da, leo weekend, hatutoki. Leo, tunaenda kula kwa mdogo kinyerezi. Kwa hivyo andai tuwai haraka, tuwai kuenda, tuwai kurudi. Sawa dada, shosti, toti kajandele kuna mtoko. Sawa, twende. Nitavaa rasta nipendeze. Sada tunakuja sasa hivi. Asante dada, sisi zede kudamsh. Shikamodo. Salama. Odi mama mwenye nyumba. Odi, karibu. Shikamoo mama mwenye nyumba. Maraba. Wapi vipi umetoka mfagio? Ndo zangu kupendeza. Na vipi umtaduka Mungu ana moto? Awanda kumumu yangu. Hey. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngoja niweke KTV msikize ufinasra hundo mda wake wa mawaidha. Alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Baada kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu watazamaji wa Kis TV, nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwakumbusha mama zangu na dada zangu kwamba kuna aina nne ya wanawake ambao Allah amewalaani hapa duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, maana laana ni mtu kuwa mbali na rehma za Allah. Mwanamke wa kwanza aliyelaaniwa ni yule anayeunganisha nywele na anayeunganishwa nywele. Mtume anasema katika hadithi aipokeayo Asma binti Abi Bakar, laana nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume amemlaani alwasilata, msusi anayeunganisha nywele, walmustauswila, na yule anayetaka kuunganisha nywele. Ndugu zangu Waislamu, ni haramu kuunganisha nywele zako na nywele za bandia, kuvaa wigi au kusuka rasta. Atakayefanya hivyo atakuwa nje na rehma za Allah. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke wa pili aliyelaaniwa ni yule anayechokope anayechora tatuu mwilini mwake. Mtume anasema loina luashimatu, wamelaaniwa wanawake wanaochora tatu, walmustaushimatu, na wanaochorwa tatu. Ndugu zangu Waislamu, ni haramu kuchora tatu. Mwanamke wa tatu aliyelaaniwa ni yule anayechonga kope au nyusi. Mtume anasema
luina lwa miswatu. Wamelaaniwa wanawake wanaochora, wanaochonga kope au nyusi. Wal mutana miswatu na anaochongwa kope au nyusi. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke wa nne aliyelaaniwa na Allah ni yule anayetenganisha meno ili kujipendezesha. Mtume anasema wal mutafallijatu lil husli, na wale wanayotenganisha meno ili kujipendezesha. Mama zangu na dada zangu, ni haramu kufanya hayo mambo, kwani kufanya hivyo ni kumkosea Allah katika uumbaji wake. Tuache kufanya hivyo ili tupate radhi za Allah. Wa billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanangu mmesikia? Ndio tumesikia Odo. Wadogo zangu mmesikia? Ndio msikia dada. Mama mwenye nyumba, asante sana kwa ukumbusho wako. Maana sisi hatukuwa hata na muda wa kuangalia mawaidha. Sisi mna wote kuangalia season za Kihindi. Alhamdulillah, leo tumepata faida kubwa sana. Maana sisi kutwa kusikiliza muziki, taarabu na singeli. Shosti, tuache hayo mambo ili tuanze kupata radhi za Allah. Tumekusikia Odo, tutaacha kuvaa mawigi ili tupate rehema za Allah. Asante Odo kwa usia wako. Kulu ami wa antuma Kinyerezi Islamic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Abdul Qadir Hassan Suleiman. Nipo hapa mbele yenu kuwasomea historia fupi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sifa njema na shukrani zinamstahiki Allah, mlezi wa viumbe vyote, na rehma na amani zimfikie mbora wa viumbe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hii ni historia fupi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia na historia fupi ya baba yake. Baba yake anaitwa Abdullah ibn al-Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Alikuwa ni mtoto wa mwisho na alikuwa anapendwa sana na baba yake. Mzee Abdul Muttalib aliweka nadhiri kwa Allah kabla ya kumzaa baba yake mtume, ya kwamba Allah akimjalia watoto wa kiume 10 atamchinja mmoja wao mbele ya Kaaba. Pindi Allah alipomjalia watoto 10 na walipofikia umri wa kujua baya na zuri, akawafahamisha ile nadhiri yake ya kumchinja mmoja wao. Akamwambia, tekeleza nadhiri yako. Akapiga kura ikaangukia kwa baba yake mtume. Akarudia sana lakini bado ikaangukia kwa baba yake mtume. Wazee wa Kikuraish walimwambia atoe fidia ngamia 10. Hivyo ikapigwa kura ngamia 10 na jina lake na jina la baba yake mtume. Lakini kura ikaangukia kwa baba yake mtume. Akaambiwa aongeze ngamia 10 tena. Ikaangukia tena kwa baba yake mtume. Akafanya hivyo mpaka ikafikia idadi ya ngamia 100. Akapiga kura tena ikaangukia katika wale ngamia 100. Mwisho akaacha kumchinja baba yake mtume, akatoa fidia ya ngamia 100. Kuzaliwa kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alizaliwa Makka siku ya Jumatatu tarehe 12 mwaka wa tembo, sawa na tarehe 22 Aprili mwaka 571. Kifo cha baba yake. Alikufa baba yake mtume mzee Abdullah kabla ya kuzaliwa mtume. Alikufa baba yake mtume akiwa na umri wa miaka 25, na mke wake Amina alikuwa na mimba ya miezi 2 ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kifo cha mama yake mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa aliishi na mama yake kwa muda wa miaka 6. Mama yake mtume alienda na mtume kutembelea kaburi la baba yake mtume. Njiani wakati wanarudi akapata ugonjwa ambao ndio uliomsababishia kifo, na amekufa akiwa na miaka 20. Amezikwa sehemu inayoitwa Abwau. Kifo cha babu yake mtume. Alipokufa mama yake, alilelewa na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alikuwa anampenda sana mjukuu wake kuliko anavyowapenda watoto wake.
lakini mapenzi yote hayo kwa mjukuu wake kifo kikawatenganisha. Mtume alipofikia umri wa miaka 8, babu yake akafariki. Hapa tena mtume anapoteza mlezi wake, mtetezi wake, lakini babu yake kabla hajafa alimuhusia mwanae Abi Talib kumlea mtume. Abi Talib na baba yake mtume walikuwa ni ndugu wa baba mmoja na mama mmoja. Maisha ya mtume baada ya kifo cha babu yake. Alipofariki babu yake mtume, alilelewa na ammi yake Abi Talib. Na alikuwa ammi yake akimpenda sana mtume kuliko watoto wake. Alikuwa analala pembezoni mwake, akitoka anatoka naye. Ammi yake alikuwa fukara, hivyo mtume alikuwa anachunga mbuzi ili apate pesa. Na alikuwa anafanya biashara na ammi yake. Mtume aliishi na ammi yake mpaka alipomuoa Bi Khadija. Maisha yake kabla ya utume. Mtume wakati wa ujana wake alikuwa ni mwenye tabia njema na sifa zilizo nzuri kama uaminifu, ukweli, kuwasaidia wenye shida, kumtetea aliyedhulumiwa na kumheshimu mkubwa na mdogo, maskini na tajiri. Mpaka wakazi wa Makka walikuwa wanamuita mwaminifu na mkweli. Mpaka watu walikuwa wanaweka pesa na mali zao kwa mtume. Mtume hakuabudu masanamu wala kumuudhi mtu yeyote, na wala hajawahi kunywa pombe. Sifa za mtume kimaumbile. Hakika Allah ameumba vizuri umbile la mtume. Mtume alikuwa na umbile la kati na kati. Alikuwa mweupe sana, si mrefu wala si mfupi, si mnene. Ana mabega mapana, ana kifua kikubwa, ana mikono minene na miguu minene. Uso wa mtume ulikuwa wa duara na ulikuwa ukifurahishwa. Uso wake unang'ara kama mwezi. Macho yake alikuwa manene na meupe. Alikuwa na shingo ndefu. Nywele za mtume, nywele zake zilikuwa ndefu, zinafika mpaka katika masikio yake na zinafika mpaka katika mabega yake kwa nyuma. Alikuwa na ndevu nyingi. Sifa zake katika mavazi. Mavazi anayoyapenda mtume, aina za nguo ambazo mtume alikuwa anazipenda kuvaa ni kanzu, msuri, na alikuwa anapenda kuvaa kichwani mwake kilemba au kofia. Au alikuwa anavaa kilemba na kofia kwa pamoja. Rangi. Mtume alikuwa anapenda sana rangi nyeupe. Japokuwa alikuwa anavaa nguo za rangi yoyote isipokuwa nguo ya rangi nyekundu. Kifo cha mtume. Mtume alikufa siku ya Jumatatu tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa 10 Hijiria, sawa na tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 633 miladia. Kusaliwa kwa mtume. Waislamu walimswalia mtume sallallahu alayhi wasallam kimakundi bila imamu kuwaongoza. Walianza kumswalia wanaume, kisha wanawake, kisha watoto. Sehemu aliyozikwa mtume. Mtume alizikwa katika nyumba ya Bi Aisha, katika sehemu ya kitanda chake. Na hapo ndipo alipofia. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio historia fupi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo tuyafanyie kazi yote tuliyasikia kwa kumwiga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعنا لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الحكيم الذي هم فيه مختلفون
كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. Tukio kidogo zito. Wajua sasa hivi kuna kipengele kile wameingia wanajiita wanajiitaje panyarodi eh? Kwa hiyo tunawafunza vijana wetu kidogo wawe ngangali. Akikutana na yule jamaa ajiita panyarodi, basi anakutana na pakarodi. Inakuwa inanoga kidogo. Sio wajua tena. Saachi ichi nini? Saachi ichi nini? Saachi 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 Sayo Spira Chiroy Spira Chiroy Jamani hapo kinatumika Kijapani. Tunaenda sio Kiswahili hicho. 1 2 1 Mwalimu wetu alienda Japani kidogo kusoma kwa karudi hapa. Yuko vizuri. Huyo Shem Simone na kanzu, akitoa kanzu hiyo balaa. 1 Hatari huyo. 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Firikia. Ayo. Process Garen Baral. Process Garen Preval. Sumina Churay. Ajmi. Chi. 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 Kea. Chi. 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 Kea. Chi. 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 Kea. Chu. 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 Kea. Four. Five. Kea. Mate. One. Two. Three. Four. Five. Kea. My girl, Chudan. My girl, Chudan. My girl, Chudan. Hapo unampiga panyarodi. Hapa tunampiga panyarodi. Jamani mlete mwanao Kinyerezi Primary School. Apata vitu vingi sana. Process get it baral. 1 3 3 4 5 kia. 2 3 4 5 kia. Mate. Hey Anshodan. Atimi. Ajmi. Pigwa mtu hapo. Pigwa mtu hapo. Pigwa panyarodi. Pigwa hapo. Ajmi. Kya. Kya. Wewe mzazi usifumbe macho. Pigane kupasuana. Maana kuna mzazi mwenye anamisha kitu chini. Ka. Hos. Kwa kuwa mimi sio fani yangu, mimi fani yangu ni kala Allahu kala Rasul, nimemaliza. Niwapatie kwa sauti madaktari watuambie nini wanatufundisha katika sayansi yao hii. Kama wataka kuua chura, wampasue, wamshone, wanajua wao. Mimi sina mengi na wapa kipaza sauti. Haya, madaktari, kazi kwenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We're here to show scientific experiment about diabetes by using urine and urine. Diabetes is the disease that the body responds to
hormone insulin is impaired. How can we identify a person with diabetes? We can identify a person with diabetes by mixing iodine and iodine or iodine. If a person has diabetes, his or her iodine will change into brick red. While a person with no diabetes, his or her iodine will not change into brick red. In front of you, we have two bottles filled with urine, bottle A and bottle B. Now we are going to test. Did you see this? Which bottle have turned into brick red? Bottle A or bottle B? It's bottle B. So this person have diabetes, but while this person have no diabetes. Tumetumia iodine. Tumeweka kwenye mkojo ili tumjue mtu mwenye kisukari. Kwa hiyo hapa huyu mtu ana kisukari, lakini huyu mtu ana kisukari kwa sababu huyu mtu mkojo wake umebadilika rangi. Lakini huyu mtu mkojo wake haujabadilika rangi. Thank you. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are coming. Hello, why? We are coming. Standard 7. We are coming. Standard 7. We are coming. Hello, why? We are coming. Hello, why? We are coming. Are dear parents, are dear teachers. We say thank you for all you have done for us. Thank you for helping us. Our dear parents, our dear teachers. We say thank you for all you have done for us. Thank you for helping us. We have come such a long way. 7 years older, 7 years wiser, 7 years taller, strong and brighter. One step closer to being the best we can be. Thank you for helping us. Our dear fellows, we are saying bye-bye. Our dear fellows, we are saying bye-bye. We are. Wazazi wapokeni, zawadi wapatieni. Wamevumilia mengi, wameshinda kwa kishindo. Tutakia la kheri, mitihani mfaulu. Kumaliza kwenu leo, isiwe mwisho kwenu. Someni kwa maendeleo, kujipatia haki yenu. Tutakia la kheri, mitihani mfaulu. Masomo mnamaliza, nyumbani mwaelekea. Kumbukeni kutimiza, kwa Allah mnyenyekea. Twataka
mashairi, tunainama tunainuka mahafali kusherekea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tupo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuimba shairi la kuhitimu darasa la saba. Bismillahi tuanza kwa jina la Mola wetu. Yeye ndiye bora kwanza alotujalia sote. Wakuabudiwa kwanza hakuna zaidi yake. Masomo zingatieni kwa heri ni twawaga. Leo imeshatimia haina hata huzunika. Wakati umefikia haiwezi zuilika. Tamati imefikia muda umeshakatika. Masomo zingatieni kwa heri ni twawaga. Ndoka uwanjani sisi wana wa shairi. Tunaondoka uwanjani sisi wana wa shairi. Tunainama tunainuka mahafali kusherekea. Tunainama tunainuka mahafali kusherekea. Tunaondoka tunainama tunainuka mahafali. Ndugu mgeni rasmi, hii ni risala kutoka kwa wahitimu wa darasa la saba mwaka 2022 inayosomwa na mwakilishi wa wahitimu wa darasa la saba. Ndugu mgeni rasmi, wazazi wa wahitimu, wageni waalikwa, walimu na wafanyakazi wasio walimu, wanafunzi wanaobaki, mabibi na mabwana. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru sana kwa kukubali wito wetu wa kuwa mgeni rasmi. Tunakukaribisha sana katika mahafali hii ya tatu shuleni kwetu Kinyerezi Islamic. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa darasa la saba na kusoma mwakilishi wa wahitimu. Naomba kuwasilisha risala hii kwa mgeni rasmi. Nambari 7. Nashukuru kila mmoja wenu kwa kutoa muda wake kuwa nasi leo hii. Ndugu mgeni, nitajikita katika kueleza historia fupi ya shule yetu baada ya mafanikio ya shule, kuelezea changamoto na hatimaye kutoa neno la busara kwa wahitimu. Shule yetu ya Kinyerezi Islamic ilianzishwa mwaka 2013 kwa hapa Kinyerezi mwisho. Shule imewaandalia katika kujiweka malengo yao juu katika maisha, na hakuna shaka wote watafanikiwa katika malengo waliojiwekea insha Allah. Wanangu, mnamaliza elimu yenu ya msingi, naomba niwaasie mambo matatu. La kwanza, kuna vikundi vingi mno mitaani. Hapa mmeondoka na tabia njema, hulka njema. Epukaneni na vikundi hivyo vinavyosikika vya panyarodi. Kama mlivyofundishwa na walimu zenu madarasani, kama mlivyofundishwa na walimu wenu wa nidhamu, na zingatieni mafundisho ya dini na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaomba mkaendelee. Sina mengi kutokana na muda. Naomba nimkaribishe mgeni rasmi atoe neno na kuwagaia watoto wetu vyeti na zawadi ili tukaendelee na shughuli nyingine. Wengi wanapenda kusema anamaliza, lakini mimi nasema anahitimu elimu ya msingi. Tuwafundishe watoto wetu, tuwalete Kinyerezi Islamic, watapata mambo yote ambayo yanawezekana katika ulimwengu huu. Na nimesikia hapa ada zao ni nafuu. Kinyerezi ina, kata ya Kinyerezi ina shule 12 za private, lakini shule za Kiislamu ni 2 tu, Zabiha Islamic na Kinyerezi Islamic. Hivyo niombe wazazi, mkoe mabarozi wazuri, mkatutafutie watoto wengine waje huku ili tuweze kukuza kundi kubwa la watoto wa Kiislamu ambao hapo mbele watakuja kutusaidia baadaye. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. English, Oli Ahmad Maliwa. Hizo wako sasa. Hizo. Daktari. Huyo kaongoza masomo ya Kiingereza yote.
Haya, kwenye masuala ya dini, religious matters, Zulkarnain Ramadhani Asmani. Mm-hmm.